akaunti yako, you can use it to link it with your M-Pesa number. So what Nyako did ni kukab tu wale watu walikuwa na report hiyo namba yake. So hamwezi jua ni namba gani anatumia, but it is a secure platform. Lakini bado pesa inaenda kwa personal number ama sa hiyo sasa inaenda kwa account direct. So ni kama sasa hapo ndo siwezi jua kama wali create iende kwa nini, but what ali try kukab ni hiyo kureport watu wasi report the number. Oh, la, okay. Umeelewa? Sio Sandbox ni ya Safaricom, ni si ati ni platform ya developer. Sasa wewe you can use it to create your SDK push. Okay. Yes. So hatuwezi ona hiyo namba yake. Bado pesa inaenda tu kwa M-Pesa yake ama ya huyo mtu mwenye atakuwa kichangisha. Si, sasa yenye imewekwa kwa hiyo specific kwa hiyo account. Sawa, nawezaweka iende maybe kwa tu a paybill number ama tu an M-Pesa number. Which is amwezi jua kozi ya wale watu wana report. So what they did ni kukab hiyo mambo ya kureport. Oh. Yes. Mbona nakab ili afunike ile namba, si ndio? Ndio watu wasireport, yes, yes. Sasa unajua hakuna mtu anaweza report, sasa ajui inatumwa wapi. Okay. Yes, okay. Yes. Lakini unajua paybill pia uwezi report. Paybill pia uwezi report, si ndio? Hiyo saa hapo sijui mambo ya paybill vizuri. Oh, hataki tujue namba, ni namba tu, but hataki tujue namba. Okay. It's message. Pia unaona hiyo SDK push. Hiyo nini naweza enda tu an account. Nini a number ama hiyo paybill. Whichever yenye wamechoose. Hello guys, watu wangu wa nguvu. Welcome back to my YouTube channel 254 Digital News, karibuni. So ladies and gentlemen, leo hivi nimeweza kupekua mambo zangu za udaku kule TikTok. Na ladies and gentlemen, kuna video ambayo niliwaangushia hapo jana inazungumzia about Nyako. Nyako aliweza kuchangisha 16 million ya kuwasaidia street children. Ladies and gentlemen, leo hivi sasa nimekuja na the full evidence ambayo inaonyesha Nyako aliweza kukula hiyo pesa, na pia iliwezekana akaweza kublokiwa na Safaricom ili asiweze kuwithdraw pesa, but baadaye aliweza kutoa. Ladies and gentlemen, kama mnavyoona hiyo video ambayo nitaweza kuplay, Nyako ameweza kuja hapa Kenya, na sasa hivi tukiongea Nyako yuko hapa Kenya. Nyako anajaribu kufanya kile ambayo watu wawezi kumripotia tena line yake. Tunaambiwa kwamba ile line yake ambayo alikuwa anachangishia hapo mwanzo, watu waliweza kureport wakisema ni fraud, anaibia watu pesa, na hiyo pesa anachangisha haendi kusaidia wale ma street children. Ladies and gentlemen, kitu ya kustaajabisha ni hii. Nyako amekuja hapa Kenya na ameweza kuchukua namba ingine tena, na ameweza kwenda kwa Safaricom wakaweza kufungua kuna kitu inaitwa Faraja Sandbox ni Foundation. Yaani Faraja Sandbox app, ambayo hiyo app ni app ambayo ukitumia pesa na mtu yoyote haiwezi onyesha inaenda kwa nani. Inaleta tu hiyo jina ya Darjo Sandbox. Ladies and gentlemen, sasa mambo imechemuka huko TikTok. Watu wanadhahadhari watu, wanasema Nyako ni mwizi, Nyako ni mwizi. Na ladies and gentlemen, mimi nilikuwa najua Nyako ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye anasaidia watu, ni mtu ambaye anajali maisha ya watu. Kumbe kitu yoyote ambao haulijui, guys, inabidi ufuatilie ndio ujue ukweli. So ladies and gentlemen, mimi hapa leo nimeamua kuwaletea hiyo video. Tuanike huyu mwanamdada ambaye anaitwa Nyako. Nyako anachangisha pesa kule TikTok, mpaka anaweka namba yake, lakini hiyo namba ameweza kuivalisha kabuti. Ameivalisha gumboot, ameivalisha sweta, ili mtu yoyote akituma pesa iweze andika jina yake, na ili awezi kwenda tena kumreport.
ladies and gentlemen, niliwaambia mimi yangu ni kwenda huko kuwachambulia na kuleta hapa tunachambua kidogo na nawaplay hiyo video msikize. Guys, natumai utasikiza hiyo video paka mwisho. Ni video mrefu sana, eh? Ni kitu almost 1 hour. Ni 1 hour ambao watu wanadiscuss kuhusu Nyako na wakaichambua mpaka wakajaribu kumtumia pesa kwa hiyo foundation ambayo anajiita Nyako Foundation. Ladies and gentlemen, hiyo si foundation. Hiyo ni pesa ambayo mnataka kukoniwa pesa. Juu ingekuwa foundation, what I know, ladies and gentlemen, ni wewe unaweka wazi kwa public. Hata kwanza ukiwa na foundation, ni lazima utembelee ama ufungue paybill ambao wakituma pesa inasoma foundation. Na ukubaliwe na serikali ya hiyo inji, ukichangisha pesa ama ukitaka kusaidia foundation, lazima utafute uwe registered ili government ijue unaendesha foundation fulani ya kusaidia so and so. Lakini kitu ambao unafanya bila kuwa registered, my friend, hiyo si foundation. Na watu wa TikTok wameweza kufungua macho. Na ladies and gentlemen, pia mimi nataka niwachanue, msikubali kuchangisha pesa ambao hamjui inaenda wapi. Msikuwe mnafaidisha watu wengine lakini wengi watoto wenu ama familia zenu zinateseka. Ladies and gentlemen, mimi niko tu hapa kuwafungua macho, lakini nitazidi, nitawachezea hiyo video hapo mbele, ni kwa nini Nyako ameamua kukon watu huko TikTok. Mpaka watu comment section wanasema huyo madam ni conman, ametuibia hiyo 16 million, bado hajatosheka. Na nasikia hiyo 16 million, after kuchangisha, alitumia 10%. 10% ya 16 million, my friend, we mwenye utajua ni pesa ngapi. Kwa mahesabu yangu ni kama 160,000 only ndo alitumia. Ama 1.6 million. So ladies and gentlemen, hadi kuna mwanadada aliweza kupanda kwa hiyo live, akaweza kuongea na yuko Germany, akaambia watu Nyako anacheza na kitu asilolijua. Hapa Germany sisi, tukiona mtu anafraudi watu, kitu ya kwanza, Nyako ameiba almost 160,000 euros. Wewe kama unajua hesabu, chukua 160,000 euros times 140 Kenya shillings, ni pesa ngapi ambayo Nyako ameweza kufraudi watu. Na huko Germany inasemekana, ukiwa umefraudi watu above 100,000 euros, judges yake ni utafunguliwa mashtaka. After kufunguliwa mashtaka, utafungwa na utapigwa penalty. Kitu ya kwanza alisema Nyako hana kibali ya kuchangisha pesa huko. Kitu ya pili akasema Nyako anaibia watu. Na kitu ya tatu Nyako alikuja akakuwa kwa public, akaweza kuonyesha watu venye yeye anaibia watu. So Germany hawezi kubali hiyo. Nyako ataweza kufunguliwa mashtaka na ataweza kufungwa. So ladies and gentlemen, si mimi nilisema, ukisikiza hii video paka karibu dakika 40, huyo mwanadada aliweza kujitokeza na akaweza kuweka Wakenya wazi, washiwe na wasiwasi. Wacha Nyako afanye kitu anafanya, lakini kitamramba. So ladies and gentlemen, kwani mimi ni nani, eh? Who am I? Siwezi wadropia hii video, eh? Let me play that video here, then watch na pia ujaji Nyako. Kweli kitu anafanya ni nzuri, juu watu wameweza kuichambua vizuri vizuri vizuri. Na natumai utawatch hii video paka mwisho. Usikue wa mtu wa haraka wa kutoka kwa live kwa kuwatch hii video. Sikiza mpaka mwisho, maybe hapo kesho hata wewe utaweza kuibiwa pesa zako kwa kutepeliwa. Hata kama si Nyako, ni mtu yoyote yule anaweza kuja na foundation yake, aweze kusema, oh mimi leo nimeamua kusaidia wafungwa, ama leo mimi nimeamua kusaidia children's home fulani. No, sikiza hii video na utajua ukweli. Paka wakasema ni kwa nini asikue wazi kama akothe. Akothe aliweka paybill. Akothe aliweka paybill watu wakaweza kumchangishia na akaweza kwenda kusaidia watu. Kwa nini yeye anakataa kuweka paybill? Eh? Okay, tunaona mtu mwingine hapa anajulikana sana, Eric Omondi. Eric Omondi, kuna timu yake inaitwa Team Sisi kwa Sisi. Eric Omondi anasaidia watu na huwa anaweka kamera na huwa pesa ikichangwa, pesa haichangwi kwa line ya Eric Omondi. Pesa inaenda kwa huyo mtu ambaye anachangiwa.
Yes, ladies and gentlemen, Eric Omondi akichangia watu pesa, pesa iendi kwa namba ya Eric Omondi. Pesa inaenda kwa mtu ambaye anachangiwa. Kama hapo juzi tumeona kuna mtu alikuwa amedalilisho sana mbele ya mtoto yake kwamba alikuwa na deni ya 100 Kenya shilling. Eric Omondi alijitokeza na akaambia huyo mwanaume, peana namba yako tuchangishe. Eriko amesaidia watu wengi sana hii Kenya, lakini hakuna siku tumeona Eriko akiweka namba yake ya simu, anapeana namba ya mtu ambaye anasaidia. So kama Nyako kweli anataka kusaidia street children, angekuja kwa government ya Kenya, aambie serikali, mimi nimejitokeza, nataka nianze kusaidia street boy. Juu street boy hawana mtu wao kabisa. So angesema mimi nataka kusaidia street boy, nataka mnipe sheria gani inafaa nifate. Unaona? Angepewa mikakati gani inafaa afate. Na kwanza angeenda pia kwa bank afungua account ya kudili na hizo pesa tu ya street boy. Pesa ikiingia ni ya hawa watoto street children. Nasikia? So ladies and gentlemen, mimi nitawaplayia hiyo video hapo mbele. Musikize wenyewe na muone. Mimi siwezi judge mtu, lakini mimi yangu ni kuwafungua macho, ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, let me drop that video. Kwani iko nini? Twende kasi. These powers ni kama zilienda zikaenda. Unaona? And today ati uniamini, Brussels alichoka. Brussels sent Nyako 300,000. Huku sikia story ya Brussels misti. She sent Nyako 300,000. Ile wakati Nyako alikuja kasema, tutakuwa tunachanga behind the tent because sasa maneno ni mingi. So, mtu mwenye anataka kunisupport, anisupport behind the tent. So, Brussels alimtumia 300,000 behind the tent. So, kidogo kidogo Brussels akaona akichanga. So, Brussels akamwandikia, I'm disappointed in you. You told us that hautachanga. Akakuja kuanika Brussels kwa wall. Akamtuza akamwambia aenda ukiendanga. Do you know what Brussels did? Brussels came back, akaomba msamaha kama amevaa ile kadoli. Hiyo siku alikuwa na this handsome young man mwenye aliandikanga poem. Akavaa hiyo kadoli yenye watu huvaa kwa macho. Sijui ni doli ya aibu, ni doli ya shame ama ni doli tu. So, Misty umesema you don't believe me. So, stop going my way. I want you to be anti me. So, Brussels akafanya nini? Akaenda hapo akacheka na ino Nyaka love you. Akacheka na yeye. And that was the last time we saw. Ujaelewa hiyo message yake? Ajasema kwa ubaya, anasema hata ya kuamini Brussels alichoka. Ajasema kwa ubaya. Oh, mimi zina najisi kuamini. Oh. Sikuamini Brussels alichoka. We, ama mimi nasema. Hebu soma tena. Kuamini, sikuamini, yani yeye pia hakuamini. Oh, okay. Mimi nafikiria ananiambia haniamini, Brussels achoka tu, Brussels akutoka kama anataka. Brussels alichoka. Tuenda naye huko kwa bedroom kubalishia socks. Baridi itamuingia kwa mguu. So, that is what Kenya leta Nyako chini, si hata team accountability participated a good percentage, but a bigger percentage ilikuwa tabia ya Nyako. And that is why hata hii nini yenye ameleta, she will still experience bado hata kwa kiona pesa. Unajua anafikiria ni team accountability ndio amefanya watu wa wachangi. Unaona? Na hii link yenye ameleta haiendi direct to CBO, bado inaenda kwa personal number. Bado hii pesa inaenda kwa namba. Haiendi direct to where we want money to go to. So changeni, finyeni hiyo link muende. Why do you have to come with this link? Can't you just weka paybill number to change? Nyako, I'm ready to changa. Nitaiweka hapa nikusaidie mchango. Weka paybill number ya account ya CBO. I swear Nyako akiweka paybill number ya account ya CBO, nitaweka hapa, nitamsaidia. Nitamsaidia kuchanga, nitaweka hapa. Mbona na avoid story ya pesa kuenda kwa di? Na saa hii amekuwa Kenya. Saa hii ndiye angeorganize kila kitu, na organize mpaka signatories wenye watakuwa wakitoa pesa. Unaona? Saa hii ndiye angeorganize kila kitu, aandike minutes waende na hao watu kwa bank. Ndio hii anaenda kumaliza karibu sijui ni siku tano Kenya. Doing nothing.
Umeona hata ki na niwaulize ini udaku ni undaku tu, I don't like udaku, but let me ask. Wale wajakoya sioni kwa kwa ninio. Umas is saying that wajakoya ate money. Lakini pesa uliona ikichangwa ndio wajakoya akuje kwa hiyo ninio yenye unasema. Mimi sijui ni ninio ni gani, lakini nimekuuliza tu. Sasa wewe unajibu na ujuu. Good morning. Good morning. How are you? How are you doing? You ni hii ni direct to abundance. Yes, amekuja amesema na Shengenya. Sipia si tu Shengenya. Sioni, sioni wajakoya kwa kamera. Na hiyo pesa mulichanga ndio iende kwa kamera. Tafadhali. Yeah, huyu anaongea nini kweli? Nasema sioni wajakoya kwa kamera. Yawa. Nasema sioni pesa kwa kamera. Sasa wajakoya, mi nimekuja na wajakoya ule mwenye najua. Walikuwa wajakoya mwingine. Walikuwa juzi wakidefend sleeping bags. Abundance. Wajakoya juzi na nyako wakidistribute. Walikuwa juzi na nyako wakidistribute sleeping bags kwa streets. Oh, siku siku. Na ule mwenye alikuwa anauliza ati huyu alikuwa anataka viatu. Yeah. Hapo Mari, usizime nini? Don't mute. Ule mwenye alikuwa naulizwa ati huyu alikuwa anataka viatu. Where? Are we talking about the same place? Yeah. Yes, yes. Yeah. Na amejificha. Poleni. Okay. Ndio hiyo jako ya wako. Ako huko na hakuna chakula mtapikiwa hata kesho ngoli. Ai, nyaka hawezi kosa kupika. Unacheza na nyaka. Nyaka atapika. Na ile pesa alikuwa anajipepeta nayo, nyaka hawezi kosa kupika. Na ile pesa mlipepeta kwa barabara, hawezi kosa kupika. Yes. Saint Clifford. Clifford. Wale madem walienda wapi? Saint Clifford ni kutumia login leo ukue host. Saint Clifford ni kutumia leo ukue host. We are going to have a yako. Sijai wapa. Pambana tu. Tampile dei wapa. Nyar game, hi. Mambo. Ni asubuhi, lakini abanda sana unanganika mimi na mpigianga kelele, lakini ni sawa tu, mimi ni shemeji yake by force by fire. Na sitoki, sibanduki, anywho. Utamute nichambue kweli? Nimemute, namute, by then nashuka, nashuka. I have things to do, I have to go out. So, unataka kutoka kidogo? So utarudi, unajua wewe ni anti yangu, utarudi. Baadaye, baadaye ndarudi baadaye. Baadaye nitakuwa tu kwa comments huko chini. Saint Clifford. Hata unaweza panda tu juu ukirudi, hatuna shida. Wewe unajua wewe ni mwenye nyumba. Wewe ndio bwana yangu. Wewe ndio bwana yangu. Westman, where you go? Saint Clifford. Clifford. Choragituan. Sikia. Imebidi wada, imebidi. Imebidi nifanye hiyo. Ndikawa isatuta analyze. Imebidi nifanye hiyo. Anita Shan, huyo ndio wetu wa hapa wada. Na afadhali, afadhali smaller natoa. Ye, na hiyo kelele. Hakuna. Hakuna. Nani? Gine. Gine. Okay, mama, I love you. I love you, Nyagemu Kaya. I love you, my auntie. I love you. Na, play recording. Ha, pie, ha, pie, ha. Thick gum, thick gum, thick, give it me. Maneuver. Igam ya superb. Play. Play. Add visa payment option. We will digress. Stop kidogo. We will add. Any option mnataka.
Nikipewa option kati ya hao wawili, nitachukua yule wa Misri. Play. Na Nyako alikuwa anaongelea option, ndio nasema. Nikipewa option kati ya Nyako na nani? Nitachukua Nyako. Unaelewa? Tuko pamoja pia. Alo nipigie kelele lakini body language speaks alo. Pia uko pia amesuka. Wapi pia? Pia. Nikipewa option nichague kati ya nitachagua ile wada na gini eto index akuna play anything mnataka iongezwe itawekwa hapo. Tumeanza na Mpesa, anything mnataka ongeza tutaongeza. Ata PayPal, yes. Ata PayPal, zote tutaongeza. We are developing a new PayPal for the foundation. Tuna develop new PayPal number, new PayPal email ya foundation. Itaongezwa, itawekwa. Unaona hii this one want to work. Let me tell you what Nyako doesn't know about TikTokers. TikTokers wanapenda wakisomwa. Nimetuma ati endeni link jina yenu sitaona. Uoni jina yangu na nimechanga. Hii haitafanya nani? Clock USA. Hii baada itafanya. Because TikTokers wanataka anatuma TikTokers wanataka anatuma ebule tanyonye na kuna maziwa. Enda kwa nani huu? Ebule tanyo. Kenya mjui na hii new method ametoa Chinedu, ametoa hizi pesa kwa Chinedu. Ametoa pesa kwa Chinedu, ameziweka pesa sasa kwa mkono yake. She's the one who is going to control this money. That is the method. And then this method is not going to add up. Kwa nini? Not every Google Nation when you are on Gulf, they have Visa Pay, they have PayPal. Si kila mtu, watu wenye kwanza most wenye wako nje, they have M-Pesas. Why do they have M-Pesas? Because for emergency at home or emergency with their children. Mtu umeacha mtoto wako kuna uko Gulf, una preferi pesa ikange kwa M-Pesa, unaweza stukia mtoto wako siku moja amemeza miba. So it is easy, unatoa pesa wapi mapema na haraka. And then Visa Pay does not take less than 500 shillings. Is it true? I don't know. Maybe kama ni ukweli ama I'm trying to. I hope I'm not misleading. So ameongeza from 100 to a certain amount. So hakuna 100 sai, you have to top up at least not less than 500 shillings. So hii pesa imetoka kwa mkono ya Chinedu imekuja kwa mkono ya Nyako. Because Nyako is the one going to control. Because we have Visa Pay, that is a card, we have PayPal, that is Nyako, and all sort of manner. So whether you are going to be excited about this thing, it's not going to work. And then kitu ingine, you are now coming with a very proper way, but uku nyuma umekula pesa za watu. People are tired. Good cause, but too late. Saint Clifford, this is a link to high M-Pesa. This thing is not proper. Ini link ametengenezewa inaenda kwa M-Pesa yake. Ini link ametengenezewa inaenda kwa M-Pesa yake. If this thing ingekua proper, ata kodea ingekua na link. Unaelewa? Watu wangekuwa, all CBOs wangekuwa na link kama hii yenye anatuletea ya M-Pesa. Hii ni ya M-Pesa, hii si link ya kuenda kwa website. We want to do it practically. Wapi Zoom aende kwa wale ya Nyako ailete. Hii ni ya M-Pesa, hata ukiwa na 100 inaenda.
sio ya PayPal pekee. This is still theft. Juu pesa inaenda direct kwa account yake ya M-Pesa. This is my question to Naya. Why is she avoiding pay bill? Ameenda Kenya. Angepatana na watu wakae chini waandike statement, waandike nini? Ame spend most of her time in Kenya. But waandike kila kitu na waende wabadilishe signatories ili wapate kutoa pesa na watupatie pay bill. Pay bill ni yako ukitoa, mimi nikiwa hapa nitakuwa naweka pay bill yako hapa. Nitakuwa naweka pay bill yako hapa nikiomba watu mchango watume hapo. Haki ya Mungu, I swear. But with this one is not still. Hii bado, hii link imekuwa linked direct. Anaita sijui inaenda kwa sijui website yetu sijui nini nini. Mm-mm. Guza tuende uone. Bado ni M-Pesa. Hakuna website yenye itakuleka direct kwa M-Pesa na website ina target different countries. Website kama ina target people from different countries. Inafaa tukua na paybill ama account number. Ayaenda kwa hiyo linki yake. Achane, kidot. Mimi akileta paybill, I swear, nitaweka hapa na sticker. Niombange, hiyo pesa ukiguzwa, tumia watoto. Ukiguzwa, tumia watoto. Akiweka paybill. Na hizi bado ni wizi. Wewe kuja hapa ublokiwe, bibi ya mzungu akili ndogo. Ebu jaribu. Pia, jaribu ebu. Zile yangu ina retry. Ebu jaribu wa miyata. Iyo enya ameleta ni, ameletea wa Kenya. Iyo ameletea wa Kenya. Juu it specifically M-Pesa. So watu walikuwa nauliza. Ati watu wa mayu watafanya aji. Anasema ati ataongea nao privately. Watapewa privately nyuma ya tent. Jinsi ya kutuma pesa. So it's still not genuine if things are done privately. Nyako, if you're doing the right thing, just do the right thing. Even akothe juzi alikuwa na nini. Aliweka paybill yake hapo. Unaona? Na akaleta namba yenye natoa Akothe Foundation. Unaona tena Akothe kusaidia ni rahisi juu anaenda kazi. Nyako, go back to German. Tafuta kazi ufanye even for 5 hours. Then urudi ufanye mchango. People will trust you. People will know that they are not furnishing your lifestyle. But in this case, pesa ya mchango ndiyo tunaweza sema inafanya. Sasa hii Nyako anaweza preachia watu. Mwendage nyumbani. Mjue kwenda nyumbani ni mzuri. Nini ni Nyako mwenyewe amekaa sijui how many years bila kwenda. Ana tafutia mtoto dress avai. Sasa zile nilichukua dress na Nakwa mto. Napiga mbro. Na si asubuhi niliacha akisema ati mlishafungisha account zake zote za M-Pesa, yeye sasa atakuwa akitumia M-Pesa. Tena hii ni gani yenye anatumia kama sio namba yake ya M-Pesa? Huyo kopia jelezi. Si atufuliwa. Asubuhi pia alisema hivyo, alifunguliwa. Yako Kenya, si azifungue kama watu wengine. Zinafungwa akifungua. What is kazi yake ni nini? Amekuja Safaricom kupaka rangi. Ama alienda Safaricom kufanya nini? Amechukua tenda kupaka rangi Safaricom. So mtu on the ground should share that link to professionals so that the professional warudi watuambie hiyo link, it's linked to what? It's the money is going where? Yeah. Hiyo link imekuwa linked to what? And pesa inaenda wapi? Because if it is a website, I think it should be, the link should be directing all people from all over the world.
I don't think you want supporters from Kenya only, enye link yako inatupeleka tu kwa M-Pesa. That is where I'm now doubting the whole thing. Because hiyo link yake itakupeleka kwa M-Pesa, unaona? So kama imekupeleka kwa M-Pesa hiyo link yake. So it means someone from Mayu atafanya aje, mzungu mwingine afike hapo aseme I want to help. Atafanya aje? Hmm? Ata hese help aje. So this link is specifically for stupid Kenyans who are giving nyako money to furnish a lifestyle. That is it. Abundance, nataka uelewe, ameweka mpaka visa card payment. Visa cards are countrywide, are worldwide, international. So my question is, when she will start be kuchangisha, hizi details zote zitakuwa pale kwa website. Hii PayPal ni ya nani? Na hii visa payment inaenda kwa nini ya nani? Because what she's doing zero work. Ona, amesema visa card, PayPal, for more information, unafanya na nini, una contact nyako. Hii bado ni ya M-Pesa only. Wacha tusikia hii mpaka mwisho, utasikia venye ana respond kuhusu PayPal na watu wa Mayu wenye wanataka kutuma pesa. Sikia, play na nisikia. Ni M-Pesa tu, this one is specifically for Kenyans wenye wako na M-Pesa. Play, usikia. Umesikia hiyo? Saa ya watoto ya kucheza imefika bado. Yes, so the person developing hizi vitu wako chini ya maji. Abundance kidogo ni wapeleke kwa hiyo website kidogo tu, kwa hiyo ndani yake ile. Mfungua na laptop. Shika. Umeona? Najaribu kufungua na simu ikakata. Twende kwa donate now. Ebu, watch video kwanza. Wacha tu tuende, ushaguza. Uja sana nisha. Uju sasa hata inatupeleka wapi. Ayopa tutafungiwa live. Tusiangushwe jameni. Kama kuna comments ufunge. Tuone tu picha. Oh, but also think hiyo ni link yake ya zile mapicha zake za foundation. Si hiyo M-Pesa. Donate now inasema nini? Hiyo si imeandikwa donate now. Kama ina load hivi polepole. Donate now inakupeleka kwa link. Donate now, unaona? Uh-huh. Ebu hapa kando tuone. Okay, so. Umegusa donate now. Kwenye mahali pa kujazwa. Unajaza nini? Unajaza enter name optional, enter phone number na unaona. Aya, unaona ni donate via M-Pesa. Ebu guza donate via anything, kama kuna PayPal na nini. This one is specifically for foolish for Kenyans, sorry, for Kenyans. Hii ni wa Kenya tu, ni M-Pesa only. Ebu soma hapa donate via. Ebu donate. Okay, soma hapa kando. Ebu tusome donate to the needy via bank account ni. Ebu compare this bank account to na ile bank account yake ya kitambo. Ni kama wamefungua bank account ingine. Nani ya kidogo na kudu? Kwenye wako na ile bank account ya kitambo unaweza sema. Iko, ilikuwa wapi? Ile bank account ya kitambo ilikuwa wapi? Wenye wamewahi report hizi ninio wanafaa kujua. Ile ilikuwa mpaka na sijui what. Let me see. Yes.
sisi akifanya the right thing. If it is the right thing, us we will support. Kubi, thank you, thank you. Sasa, naendelea. Ini website ingine isiyo ile. Hii kuna picha zingine ama na hizo ni picha gani naona? Alitengeneza another website. Ile website haikuwa mzuri. Abanda si tosha sasa. Tosha. Aya. Sasa hiyo account number ndio utuscreen. Utie tutakipata ile account number. Mariam Masi anasema hiyo ni kama M-Pesa tu. Hiyo account number. Umeir screenshot. If we will ask the right people, if it is genuine, I personally I will support. If it is a genuine one. Tuko pamoja? Clifford, what do you say? Si kama ni genuine tuna support. Abanda, unaona nini? Yes. Hiyo ni kama tu M-Pesa. Unaona hapo mahali pa kusema hiyo M-Pesa section. Hapo kuna 1000 sijui kuna nini alafu kuna any amount. Ukiweka any amount hata 5 bob ukishajaza details yako after hiyo unaambiwa nini unaweka details yako mpaka na namba unaweka unaambiwa tu weka pin. Hiyo ni kama tu simply M-Pesa. Hiyo ni M-Pesa tu. Sasa tunachoka. Wacha nitume Bob alafu niwaletee hapa evidence. The only time lay hiyo video Clifford askie ndio tujue ndio mjue ya PayPal bado haijakuwa tayari bado hii haijaunganishwa na PayPal na nini hii ni ya M-Pesa peke yake nianzishe ama niendelee a very brilliant person nitamcontact nimwambie hizo vitu zote mnataka. Nimepata job na sina fare. Usijali tembea, utafika. Tembea tu, utafika. Lakini kuna na nini? Na pesa ya pamba. New PayPal. I'm developing a new PayPal for the foundation. Tuna develop new PayPal number. New PayPal email ya foundation. Itaongezwa, itawekwa. Yes, so the person developing hizi vitu wako chini ya maji. That is a very, very brilliant person. Nitamcontact, nimwambie. Hizo vitu zote mnataka. Nimepata job na sina fare. Usijali, tembea, utafika. Tembea tu, utafika. Lakini na nani? Na pesa ya balance. Na uko na time ya kukaa kwa TikTok. Na interview inakungoja. Umepata kazi interview inakungoja ama kazi inakungoja lakini uko TikTok. Una time. Na watu jobu lime sama sisi. See your life. Abundance umetua wapi? Siuze hiyo simu. Abundance. Nataka ni waonyeshe sasa. Lakini situmani bobi. Siuze hiyo simu. Nenda direct to M-Pesa. So...
pole pole ni kwa kunini, inaenda direct to M-Pesa. Iyo ni Wakenya munachezwa, lakini bobi yangu mimi siwezi tuma. Ati inaitwa Daraja Sandbox account number. Hivyo ndio inasema. So sijui Daraja Sandbox ni nini. Wamecreate tu nini? Daraja. Daraja Sandbox. Abundance mnaona ndio? Ndio. Ni vile sasa sita accept. Ndio. Mnaona? Isumano ile. M-Pesa, simply M-Pesa. Umeona? Acha nitoe. Msinimeze, najaribu. Apendi. Apendi. Sina sio nyako foundation ni Daraja Sandbox. Imagine. Nyako you win pumo. Nyako. Nyako ngoma tech. Sio nyako foundation, sio nyako CBO. Ni Daraja, Daraja Sandbox. Daraja ni nini? Ni Google hiyo Daraja Sandbox ni hiyo institution gani? Alafu umetumia 70,000. Hataona hata hiyo 70,000. Team accountability. Endeni museme pesa inatumwa kwa Daraja Sandbox. Inaitwa je? Hebu rudisha hapa. Daraja Sandbox account number. You want to pay 50 to Daraja Sandbox. Nikupate umetuma pesa ya nini? Yes, inatosha kangumu tano watoto wakule lunch. Apenji. Daraja Sandbox. Hata punda yangu ikalia. Kamba, wameleta tu hiyo nini, hiyo KCB bank ilete confusion. Aki hawa watu si hao ma web developers wako na akili ya kuchezea watu. Screenshot. Daraja, ati Daraja belongs to Safaricom. Ebu, Daraja, ebu, funda amechoka. Aki funda wamechoka, tumetumika vibaya. Nani, weka kwa screen, we screenshot, so ili tuanze kufanya, weka, nani, fanya mara ya pili. Daraja Sandbox. Ebu, weka hapo. Send 50 bob to Daraja Sandbox. So si aiendi kwa Nyako Foundation. Weka vizuri hawa watu wanataka screenshot. Skuma simu the other side penye kuna hiyo nafasi. Hapo. Aya ndio hiyo ime inakuja mamarmar. Ai isomeki hapo ndio hiyo. Naulizaje abundance, is it that anatumia Nyako Foundation to channel money from others, to channel money to this Daraja nonsense? Acha tu, this is fraud. Huyu mwenye usilipe. Wacha nini? Wacha ni block kwanza. Unajua sio fraud, wacha tuangalie. What is Daraja Foundation? Ebu chukweni haraka. Simi mekata. Daraja ni app ya Safaricom. Ebu mwenye mbaba. Enda lalisha mtoto. Namba gani? Mwenye leti kuzuma yo. Wamesema tu. Zuma. Niambie pia. Ebu nisomee namba ni. Yes. Nisomee namba ni tumi. Apana si namba su. Si namba, so unaenda hapo kwa nini? Unaenda hapo kwa hiyo website yao. Una choose hiyo donate. Alafu sasa hiyo option ya kuweka namba, alafu the amount. Haina namba. Iko kwa website. Mimi naona tufanye. Nani tumeni one bob, tuone message inarudi Nyako Foundation na mimi narudi aje, because people are saying hii Daraja Nyako Foundation, hiyo Daraja Foundation ni app ya Safaricom. Unaona? So we don't I late Nyako Foundation, wacha nitume bob la. Mtu ashukie app to explain, tusifishe huyu best man mwenye analala kwa guest. Kuna mtu anakuja kutuexplain hapa juu. Ako wapi? So umesema app you explain. So you request yawa. Sasa ya mchezo bado, sasa hii bado watoto hawatoki kucheza.
30 minutes hivi. Abanda kumbe kuna hiyo shida kama mimi. Ndio kuwatuma waende wanunue box tu pa. Kama saa kucheza. Unako kwa duka huko juu. Nataka box kubwa ya 50 box. Biskuti wapi pesa? Wapi ile pesa yenye mmekuja mimi? Sio hiyo. Sawa. Mulete nayo. Ya fasa hii. Daraja Sabanda tunaona. Safaricom kweli. Daraja Safaricom. Ile imetoka daraja what? Developers portal. Sandbox. Mm. So it means awacha nipandishe mtu mwenye anaelewa nisieleze vitu zenye sielewi hapa. It means it's an app. Hiyo daraja ni app from huyu ni alikuwa anataka kueleza. Habari zenu? Nzuri Nick. Sasa hiyo daraja ni platform yenye imejengewa ma developers, like kama unataka kuweka M-Pesa kwa nini kwa website yako, you can use it to link it with your M-Pesa number. So what Nyako did ni kukab tu wale watu walikuwa na report hiyo namba yake, so hamwezi jua ni namba gani anatumia, but it is a secure platform. Lakini bado pesa inaenda kwa personal number ama hiyo sasa inaenda kwa account direct. So ni kama sasa hapo ndo siwezi jua kama wali create iende kwa nini, but what alitry kukab ni hiyo kureport watu wasi report the number. Oh la, okay. Umeelewa? Sio Sandbox ni nini ya Safaricom, ni si ati ni nini. Ni platform ya developers, hata wewe you can use it to create your SDK push. Okay. Yes. So hatuwezi ona hiyo namba yake. Bado pesa inaenda tu kwa M-Pesa yake ama ya huyo mtu mwenyatakuwa kichangisha. Si sasa yenye imewekwa kwa hiyo specific kwa hiyo account. Sawa, naweza weka iende maybe kwa tu paybill number ama tu M-Pesa number. Which is amwezi jua kozi ya wale watu wana report. So what they did ni kukabi yo mambo ya kureport. Yes. Mbona nakaba? Nakaba ili afunike ile namba, si ndio? Ndio watu wasi report, yes, yes. Sasa unajua hakuna mtu anaweza report, sasa ajui inatumwa wapi. Okay. Yes, okay. Yes. Lakini unajua paybill pia uwezi report. Paybill pia uwezi report, si ndio? Hiyo saa hapo sijui mambo ya paybill vizuri. Oh, hataki tujue namba, ni namba tu, but hataki tujue namba. Okay. It's message pia, so unaona hiyo SDK push. Hiyo nini naweza enda tu an account. Nini a number ama hiyo paybill, whichever yenye wamechoose. And is there a way you can report this SDK number for the curbing of numbers? Kwa sababu what she's doing ni kama tuseme tu anaibia watu, and Safaricom has put a ground whereby anything must be reported fraud, si ndio? So uwezi sema ati amejificha kwa hii SDK and yet people will wish to record a fraud. So is there a way that people can also report this this kind of number? You know Safaricom wameweka hiyo SDK to be used kwa website hiyo kupush hiyo, ndio ikuletee weke pin kwa M-Pesa kwa watu hawataki nini zao zikuwe known. Inaitwa nini? But see, obvious accountability, unaenda kwa Safaricom wanakupea kila kitu. Oh. So I don't understand. Who can go and check Safaricom?
si sasa ni kama ni ya CBO, si obvious CBO anatoanga hizo bank nini hizo financial statements. I think something like that. Ami anachenye naona ili tupate hii kitu sasa, tutumeni 5 bob ama 2 bob ama 1 bob kwa hii account. Tuone message inarudi na jina gani. Message ikirudi na inarudi na I think wajaset jina, message inarudi na nini? Inarudi na hiyo faraja sandbox. Airudi ati Nyako Foundation. Hiyo sasa si, I think developer need to change the name. Kuelewa, hii faraja faraja whatever, it's a unit. It's a unit under Safaricom, right? Ni platform, sijinda kuexplain. Hata mimi naweza create account yangu hapo, niweke kwa website yangu, unaona? Unaona hata hizi website zinafanya delivery, zina online, hizo za online, kama Jumia, they use the same thing. Yo, Faraja, ni platform ya developers. Okay, mimi nimeshatuma do, msijali ni ngapi, inaenda tu kwa hiyo Faraja sandbox. Alafu yes, nimejaribu kuinquire nikaambiwa hiyo Faraja nini? Ni application ya Safaricom vile yes, nikamesema. Na hiyo unaweza link to your personal number, ni ile tu it's an app yenye inaweza saidia nini business people ama institutions ku avoid yes, people ku report unnecessary nini reporting of yes, yes, personal yes, numbers. Yes, yes. The only changes she has made is to cap the numbers, but she's still stealing from people through her personal exactly, numbers. Exactly. So kama watu wanataka ku complain, they should complain to Safaricom, wamwambie kuna mtu amefungua waseme Nyako Foundation ama sijui ni CBO wamefungua hiyo, they are still using their personal number, wamelink tu na hiyo nini yao na hiyo Faraja application yao. So when you wanta kutuma, if you want to support Nyako Foundation, you can support. Kama unasikia kuna angetumia pay bill yeah. Wacha mimi ni wacha ni reverse yangu, sijui nita reverse aje. Aya, kwa Irini hakuna ku reverse, you cannot reverse that one ama Pikabu, kazi mpya ndio hiyo. Wanatumanga namba ngapi hiyo ya kuripoti, kuriverse, wanafanyanga aje? Unatuma kwa sio wezi reverse. Ebu ni kama pochi ya biashara. Inakuwa namba gani ya kuriverse? Kutuma message ya kuriverse. Wana send SMS kwa 456. Sawa, wacha nijaribu. Yeah. Hiyo wezi ni kama pochi la biashara. Siki imevaliziwa koti. Eh? Ni ile namba lakini imevaliziwa koti sinyeshewe. Uski iko na kab. Kila wa kirivas. Hiyo imechapa page. Kuja hapa kule block wipu ya na block una mute. Unafanya tu kazi ya kublock. Kulikuwa na mtu hapa. Mimi nimegundua chenye nyaka amefanya. Ile namba yake ndio amefanya nini? Amevalisha koti. It is now muende hiyo website mreport ama mcall Safaricom direct waulize how many abidans. Ni mwerevu, unaona Nyako ni mwerevu because amejiprolongisha Kenya, akae Kenya akuje aone who are the people who are going to report me directly or physically to Safaricom. So ni kama ameweka mtu kwa ground, ukimreport tu hivi pap anakuja.
Ni kama sasa ameweka huko maspy sasa. Kila mtu amelipolipo kidogo, ameweka spy. Whoever is going there physically, mtakutana na nyako huko. Na pia sasa tunawauzia uoga. Kenyans they need to kushikana sasa. That people are contributing naona. Ebu tuone wenye watu wana contribute. Is it visible? Unaweza ona tuulize accountability. Huyo anadanganya. Hakuna kitu inaonekana abundance. Ukisha atuma tu yako hivyo imeenda. Hakuna kitu inaonekana. Yenye inaonekana nyaka wezi kubali. Nyaka kubali yenye wakati wanaona imeingia ngapi? Hey. Maria. Please, uzuri Safaricom ni mingi hii Kenya. Aezi lipa kila mtu wa Safaricom. Kuna Safaricom main, kuna Safaricom tao main. So, njia ni mingi za kuua panya. Nyaka weke paybill. Nyako nini nasumbua umo na mke? Si aweke tu. Amekuwa Kenya, hiyo muda yote amekuwa Kenya. Up me. Ni up, ni ku up 1GB. Nataka nini? Let me see you. Wacha ni kuzoom. Niku up na niku follow alafu niku up. Niku follow alafu niku up da. Niko kwako. Nani? Let's go, Sema. Yeah, sasa abundance, habari yenu, kila mtu. Kwa sana umu. Yeah, anyako watu wanasema ati ni mwerevu, hiyo si mwerevu. Because unajua anaishi nchi yenye haufai kufanya mambo kama hayo. You cannot fool Germans. And you know, if you are a fraudster, Wajerumani wanakuja wanakuinua kwa mizizi. So yeah, anafunika, what do you say, the branches, matunda, and all that. Lakini amesahau pali anaishi. Na huku, tutamkimbiza mbio. Na hayo mambo hata akificha mara ngapi, hata akitumia namba wapi or whatever, ashamulikwa, yeye ni mwizi. So hata anajisumbua, hivyo vitu yote anafanya. Because wanamsubiri, na ukimsubiri watafunga anything chenye anafanya. Na what is it called? The repercussions are very heavy. Unajua huyu mtu ameiba karibu 160,000 euros. Hizo miaka zote. I think miaka mwaka 1.5, 160K. Sasa pigeni ushuru wa 160K. Piga tu 50%. Hiyo ni euro ngapi? Kisha, on top of that, atapigwa fine. Na unajua kisha iba pesa kama inazidi 100k euros, what is the repercussion? Kufungwa na fine. Both. Na anaendelea na kiburi. She's not learning. Watu wamemwambia acha ya mambo, she's not learning. Na wanamulika. Na anaendelea kutuficha-ficha. Huyo si peekaboo. Peekaboo alikimbiza swara tu ali. Akaenda akamulika wengine. That was very, very, very bad. Because angekuwa na some patience, she would have ripped big. Because this would have been to her, also her advantage. So kukimbiza watu accountability na hii mambo ya kuuliza pesa, I think she was being pushed. Sijui nani alikuwa anampush, lakini kila saa unasikia unaitishwa letter hii, we need this, for lawyer, for that. Things were legit. Hiyo atukotai, things alifanya legit. Makosa tu ni njaa na kulipua vitu mapema. But nevertheless, Wajerumani ni Wajerumani, and these cases ya wizi, ya fraud, this is the worst place to be kama unajihusisha na mambo kama haya. So don't worry, hata afiche,
hata aweke wapi hizo namba ama afungue, hata kiweka kwa paybill sasa. Loto nasema later to the legit way. The thing is, hizi pesa anazitumia vile anafaa kuzitumia? That is the question. Alisema alikuwa anatumia 10%. 90% anaweka kwa mfuko. That's already fraud. Hata kama anatumia paybill. That's already scamming na kutumia pesa za wananchi vibaya. So regardless which path, atatumia hata kiweka tuweke kwa credit card, hata tuweke kwa bank account. Fact remains, anatumia hizi hela vipi? And does she have the right to run a CBO ama charity? Huku Jeromani anamhuri. So on that line tayari it is illegal chenye anafanya hiyo activity. The second thing, ushuru hajalipa, ameficha, haja register. The third thing, pesa atumii vile inavyohitajika. So let us relax because ole wake, she's in the wrong country. Na watamnasa. Because washa mumulika. Those are my few words za leo. Na muendele hivyo hivyo. Ukichambua, but don't be derailed. Hizo activities zote ni za wizi. Na muwe na siku mwema. Thanks. Thank you very much. Thank you very much. Let's go. Thank you very much. What Nyako amefanya, amevalisha ile namba yake mask. The number is still there, but amevalisha mask in a way that you cannot report. So here, huku kwetu watu report. We decided not to engage on ourselves in reporting. But we decided we will tell people the truth. It's now you to decide whether to send your money or not. There is paybill number, na account number, enye Nyako akileta, hata mimi I swear nitaweka kwa sticker hapa, niombe watu mchango iende, because I know at the end of the day, akona government of Kenya to answer to, hata asiponinio. Na hiyo nikiweka hapa, I can walk straight to the government na niwaulize, I want to see accountability of this account number, of this CBO, and they will give me. Unaona? But hiyo ndio hataki, hiyo anaogopa, alianza kuyogopa zile enzi za launching, na tena alisema waziwazi hiyo namba inaweza mpatia shida akichanga nayo. We will not furnish her lifestyle. She must do the right thing. I'm giving you this information. It is you to decide. It is your money. It's you to decide whether to send her or not. But as we are speaking, it's still the same number. Imevalishiwa mask na koti. Nyako hataki paybill pesa, watu wapeleke pesa kwa paybill. Hataki. So, we will still contact Safaricom. People will contact Safaricom and tell us. If we reported her numbers in so many occasions, then anakuja na hii sijui what. Ninajaribu kukupandisha 1GB, unashuka, unanguka ngu, please naenda jo. Taka tu app ni waulize kuwa my uncle anafanya Safaricom Westland. Hiyo app inaitwa aje cha yao. Iko na jina, ni app tu ya Safaricom, daraja what? Kuna kitu inajita daraja sandbox account. Okay, daraja sandbox account. It's a good one, and it's a good one to use when you have peace with the people. It is used for people to cover up their numbers, not to be reported. Amevalishia tu number mask, na kabuti, na gumboot, na raincoat, ili sinyeshewe, but it's still the same number. Nyako, I don't think you will get the right ninyo. You can even judge from the gift you are getting now. Just do the right thing, mama. And I'm going to be the first person to advocate for you. Later, your paybill account number, I will stick it here. And if you're still using personal numbers, na unaivalisha raincoat, I don't think it will go well with you. You will still complain. Even the last time, these people never reported your number. Or it was reported and haikufungwa. But ulichoka because the flow of money.
huyu hata siki chenye nasema. Mtablokiwa hapa kwangu na mimi sitawa unblock. Ukileta mdomo. Ukileta mdomo unablokiwa. And imagine I will not unblock you. So it's you to behave. Nyako just do the right thing and Kenyans will changa. I myself nita kuimbia mia mia hapa kwangu, siwezi kuja kuimba mia mia kwa nini yako, kwa platform yako. Just do the right thing. Hii mambo ya kuchukua the same number tunavalishia koti na raincoat ili team accountability sinyeshe. Team accountability go call Safaricom. Team accountability wenye kwa ground waulize. If you have an enemy, weka namba yake hapo and click donate. Apate messaging. Sielewi. Sijaelewa hiyo Lynn Glenn. Sijaelewa. So, you people, endeni mchange, mkipenda. But it is still the same number. We are still going to furnish Nako's lifestyle. But mimi nikona namba enye alitumia morning. That is my question. Ani anafatu kufanya kama kode paybill, akode aliweka paybill pale, watu walikuwa natuma pesa. If someone want to send money, if someone ameona kazi yenye unafanya ni mzuri, atatuma hata kama ni kwa paybill, hata kama ni kwa personal number. But last time Nyako akupata pesa. Nyako was disappointed juu akupata pesa. Na haikuwa ati because it was being reported that is why she stopped. Money was not flowing. And that is what you are still going to experience. Do the right thing and we will stop talking and those people will start changaring for you. Nizi maneno hizi vikao ndogo ndogo tunaweka ndio maana watu hawai kuchangi. Because mtu akifika hapa atasema I wanted to changa for watu. Kumbe ni wizi. Alafu tena watu wa majua hawezi changa kwa hiyo mpesa yake. Hiyo ni hiyo linki yake, watu wa majua hawezi changa, wanaambiwa watu wa mtafute privately. Unaona? Abana, ndio ujue hii ni namba personal ya Nyako. Kuna mtu alimuuliza ati na watu wa majuu tutafanya nini na hiyo umesema aina M-Pesa. Akasema pana watu wa majuu nitawaambia nyumba ya tent. Mbona yeye mwenyewe akusema tu kabisa nini backlinkly kusema hiyo ni simply M-Pesa, unaweza tuma kuna option ya M-Pesa kwa hiyo nini yenye amelink hapo. Unaona? So, kuna vitu mingi tu Nyako ana hide. Na kama mtu unaficha vitu, kama if it's at all, kama ni vitu genuine mbona anaficha? Unaona? Angeambia tu watu hiyo ni M-Pesa. Clifford, tunaenda do you have anything to say or we move to next episode? We have so many people to discuss today. Our work here is to analyze people. Thank you, Katerina S. Thank you. Our work here is to Wow, ladies and gentlemen, natumai mmesikia hiyo video mpaka mwisho. Ladies and gentlemen, mimi siwezi judge, ama wewe uwezi judge, but unaweza drop comment. Wewe unafikiria kitu ambaye Nyako anataka kufanya hiyo ya kuchangisha tena through namba yake, after kufungiwa manamba zake zote, ni nzuri ama ni kitu nzuri anafanya? Juu umesikiza hiyo video yote, natumai umesikiza vizuri sana. Nyako ameweza kubadilisha namba, ama ameweza kuchukua namba ingine na akaweza kuvalisha kabuti, ameweza kuvalisha ani kitu yoyote amba uwezi jua. Ukituma pesa inakuambia tuweka pin, ukiweka pin inaleta sijui Faraj sandbox. Na kama mnavyojua, Faraj sandbox ni app ya Safaricom ambayo watu wengi wanatumia, organization mingi inatumia, ama institution mingi zinatumia, ambayo iwezi julikana pesa inaingia wapi, na hakuna mtu yoyote anaweza kuireverse. So ladies and gentlemen, Nyako ameweza kufunguka akili na akaweza kwenda kufungua hiyo app. So ladies and gentlemen, natumai mliochi video sana. So mimi ni nani niweze kuchambua sana? So ladies and gentlemen, mimi nitazidi kutafuta mambo ambayo wa Kenya
Kenya wanaweza ama mambo ambayo zinaweza kutrend huko TikTok ama kwenye mtandao yoyote, na mimi hapa niko kuwachanua. Sitaki wa Kenya waweze kutapeliwa. Sitaki wa Kenya watapeliwe kabisa. So kini yangu kuweka hii video ni kufungua nyinyi watu ambao wampendi kwenda TikTok, at least pia mfunguke, msikutane tu na kitu imeandikwa foundation mnakimbia kutoa pesa. Maybe mnafaisha mtu mmoja, not a group of community. Maybe yeye amesema anataka kusaidia orphanage, lakini hizo pesa haziendi kwa orphanage. So ladies and gentlemen, kaeni macho macho sana. So ladies, kama ujaweza kusubscribe hii channel, na kuomba uchukue sekunde moja ili uweze kusubscribe tuweze kufika 20,000 subscriber, na nitakushukuru sana. Mungu akubariki. Bye bye, hadi siku nyingine.